Sex is sweet, but it all depends with how maybe your first experience to sex was. Today we meet this woman who has been having sex using her own fingers. You might call it masturbation, but we don't know the situation that led her to do that or decide to do or to get sex through self pleasure using her own fingers. This is Judy. Today I want us to listen to her story. Najua wengi wenu sana mnakubaliana na mimi ya kwamba ngono ni tamu, lakini ngono ya kujifanyia mwenyewe tunaita punyeto ama masturbation ni tamu kweli? Haya maswali yote tutakuwa tukiyapata hapa ndani, na kwa nini alifikia mahali ambapo aliamua mwenyewe kufanya ngono na vidole vyake. Karibuni sana. This is the Bob Shakula Show. Nikisikia kama nataka tu naingisanga tu kidole na uko ndani tu, nikimwaga nasikia niko poa. Hiyo kunyonga mpaka unamwaga na inakusatisfy, like unasikia umekuwa sawa? Nakuwa sawa. Lakini sometimes na feeling mwanaume, lakini kaona hapana. Heri kidole. Kidole. Kidole haitakupatia mimba. Hapana. Wewe uone mwili na mwanaume akutafuti, anakuambia akuombi vitu, ama wewe unanyima mwanaume juu umezoea sasa vidole. Nikapata boyfriend wawili. Mmoja alikuwa amekuja kutembea kwa aunti yake, sikuwa najua kwao, lakini huyu mwingine nilikuwa najua hadi kwao. Sasa huyu wa kwanza alikuwa amekuja kutembelea aunti yake, nilikuwa nampenda sana. Mwenye alikuwa kuja kutembelea aunti yake? Hakuwa ananipea chochote hata kitu, lakini nilikuwa nampenda. Huyu mwingine nilikuwa nampenda juu alikuwa ananipea kitu. Walikuwa wanatoshanaje umri? Huyu alikuwa amekuja kutembelea aunti yake, alikuwa amemaliza hiyo form 4 hiyo mwaka. Na huyu mwingine? Huyu alikuwa amemaliza class 8 kitambo na akapata kazi ya shamba hivi. Sasa hapo nilikuwa na wandeti wawili. Same time walikukatia? Sio same time. Sasa nilikuwa na date huyu, kama ni Christmas naenda kwa huyu, openia naenda kwa huyu mwingine. Na unalala nao wote? Nalala na wao wote. Karibu sana kwenye show. Ningependa tuanze story yako siku ya leo. Pengine utueleze kwa majina ni nani? Kwa majina ni Judy Wamboi. Judy Wamboi, karibu. Ni Bob Shakula Show, na hapo umeona watu wanajieleza, wanaeleza stories zao za maisha, si ndio? Ningependa hata ujikakamue tunapoanza hadi tamati, ndiposa mtazamaji aweze kukuelewa kinaga ubaga, si ndio? Ndio. Karibu sana. Basi ningependa tuanze story. Kwa naitwa Judy. Kusoma nimesoma hadi class 8. Story yangu ni hii. Nilikuwa na boyfriend wawili. Hiyo ni after umemaliza class 8? After kumaliza class 8 nikapata boyfriend wawili. Mmoja alikuwa amekuja kutembea kwa aunti yake, sikuwa najua kwao, lakini huyu mwingine nilikuwa najua hadi kwao. Sasa huyu wa kwanza alikuwa amekuja kutembelea aunti yake, nilikuwa nampenda sana. Mwenye alikuwa kuja kutembelea aunti yake? Hakuwa ananipea chochote hata kitu, lakini nilikuwa nampenda. Huyu mwingine nilikuwa nampenda juu alikuwa ananipea kitu. Walikuwa wanatoshanaje umri? Huyu alikuwa amekuja kutembelea aunti yake, alikuwa amemaliza hiyo form 4 hiyo mwaka. Na huyu mwingine? Huyu alikuwa amemaliza class 8 kitambo na akapata kazi ya shamba hivi. Sasa hapo nilikuwa na wandeti wawili. Same time walikukatia? Sio same time. Sasa nilikuwa na date huyu, kama ni Christmas naenda kwa huyu, openia naenda kwa huyu mwingine. Na unalala nao wote? Nalala na wao wote. Sasa hapo nikapata mimba. Sasa mimi sikujua hiyo mimba ni ya nani. Wote wawili nilikuwa nawaambia mimba ni yako, huyu mwingine mimba ni yako. Sasa wote wawili wakaluka. Si ulikuwa na mtu mwingine? Niliambiwa na aunti yangu ulikuwa na boyfriend mwingine. Huyu akaruka na akarudi kwao. Sasa juu huyu mwingine nilikuwa najua kwao, mpaka kazini nilikuwa nateremka kila siku kumwambia wewe mimba ni yako. Haikuwa ya ule, mimba ni yako. Na yeye akaruka akaniambia, si Wamboi nilisikia ulikuwa na
boyfriend mwingine. Wote wawili wakani reject. Sasa hapo nikakaa na mimba yangu kwetu, nikakaa. Rafiki yangu akakuja akaniambia, Wambui unaweza penda kupata mume? Nikamwambia napenda, ili niondoe hii aibu kwetu. Akaniambia tutakuja naye kesho. Wakakuja tukaongea. Hiyo siku tukaenda tu na yeye. Kapata mbona hivyo. Mulienda na huyo mwanaume? Tukaenda na yeye. Yaani mwanaume alikuwa anataka bibi? Alikuwa anataka bibi na sikuwa namjua huyo. Mimi nilimuitikia juu niko na mimi. Na mwenyewe alikupenda? Na alinipenda nikiwa na mimba. Alikuwa anakaa mzee ama? Hakuwa mzee, hata hakuwa ameoa, alikuwa tu kijana. Tukaenda tukakaa na yeye. Kwao ama kwake? Kwao. Sasa madhi yake akaanza kusema, huwezi kaa na mtu ako na mimba kubwa hivi. Madhi hakukukubali? Madhi yake hakunikubali. Na yeye bwanangu akaanza kusema, mi Wambui nataka kuenda kazi na siwezi kuachia madhi, juu tateseka sana. Juu uko na mimba na madhi ni wa kujitafutia. Akaniambia ameenda kazi kisheria. Akaniambia kesho nitakupeleka uende kwenu. Akanifikisha hadi Sagana. Kwa kwingine nikakuja home kwetu. Sasa nikarudi kwetu na ile tu mimba, sikuwa nimepata mtoto. Nikarudi kwetu na mimba. Nikateseka kwetu, madhi akaniambia huwezi kaa hapa na hii mimba. Aunti yangu akanichukua. Sister ya mama? Sister ya baba yangu. Mama mwenyewe amekukataa? Mama akanikataa, nikachukuliwa na sister ya baba yangu. Sasa aunti. Nikaenda tukakaa na yeye, nikapata mtoto sasa. Kupata mtoto, tukakaa na aunti, huyo mtoto akaanza kukojeka sana. Nikalala hosi. Nikakumbuka, nilikuwa na watu wanaweza nisaidia. Kukusaidia? Sasa hao my boyfriend wangu, nikashindwa, sasa nitapigia mgani, na wote wali reject. Walisema huyu mtoto mimba si yao. Sasa mimi nikashindwa, sasa nitapigia mgani. Nikaona wacha nipigie mwenye nilikuwa najua kwao. Kwa mwenye alikuwa amekuja kutembelea aunti yake, sikuwa najua kwao. Nikapigia mwenye nilikuwa najua kwao. Akakuja direct hosi. Kukuja hosi, mimi nilifurahia sana. Tena akaniambia, Wambui tutapanga siku yenye nitakukujia mtoto akipona. Hapo mtoto sikukaa sana hosi. Mtoto akapona, nikarudi kwa aunti yangu. Nikampigia, mimi nilitoka hosi na mtoto ako sawa. Akaniambia, nitakuja tuongee na aunti yako, nitakuchukua sasa tuishi na yeye. Akakuja wakaongea na aunti yangu, akasikishana na akanichukua. Tukaenda tukakaa na yeye karibu 10 months. Miezi 10 tu, hatukukaa na yeye sana. Akanitesa sana. Hakuwa anakuja, juu alikuwa kazini, hakuwa anakuja home. Hakuwa anatuletea chakula. Akanitesa, mimi nikaona mimi napitia mangumu na huyu mtoto wangu. Wacha tu nirudi sasa kwa madhi. Kwa mama? Nikarudi kwa madhi. Madhi akaniambia, Wambui huwezi kaa hapa na huyu mtoto. Hapana. Labda utafute kazi ya kufanya ama ukarenti ka nyumba yako. Nikamwambia sasa madhi, na mimi sina pesa ya kurenti ka nyumba. Nitafanya aje? Akaniambia hivyo ndivyo utafanya. Nikamwambia, nikakumbuka kuna mtu alikuwa amenioa nikiwa na mimba. Huyu ndiye nitapigia, juu huyu mwingine sikuwa najua kwao, na nilimchukia sana juu alinikataa, na yeye ndiye nilikuwa nampenda sana. Nikamchukia sana. Sikumpigia. Nikapigia sasa mwenye alikuwa amenioa na mimba. Sasa si nilikuwa sasa akaniambia ulizaa mtoto? Nikamwambia niko na boy. Akaniambia tutakuja tuongee na your mother. Akamwambia kuja. The following day akakuja tukaongea, wakasikishana na madhe. Nikarudi kwake. Kwa huyo mwanaume? Sasa kwa huyo mwanaume yule alikuwa amenioa sasa na mimba. Nikarudi huko.
Sasa tukakaa na yeye vizuri, tukakaa mpaka nikamzalia mtoto wake sasa. Wa pili sasa. Sasa tukakaa, akaanza madharau, pombe, kunichapa, akanitesa sana. Sasa akaniletea bibi mwingine nikiwa kwake. Mimi nikaona ai hapana. Mimi siwezi kaa na bwana mmoja tukiwa bibi wawili kwa nyumba. Nikaona wacha mimi nijiondoe sasa. Mimi nikachukua watoto wangu, nikarudi kwetu home. Sasa Mathe akaniambia, tena Wambui umerudi hapa na vijana wawili sasa. Nikamwambia Mathe, mimi sina pahali ya kwenda, wacha tu nikae hapa. Nikamwambia, ai Mathe, juu sina pesa, wacha mimi nikuachie watoto niende kazi ya nyumba. Akaniambia hapana. Labda uende uongee na sister yako, umwachie watoto uende kazi. Sasa nikapigia sister yangu. Sister yangu akaniambia, ai hapana Wambui, bwanangu ni mkali sana. Mimi siwezi kaa na watoto wako na wangu. Mimi nikavumilia kwetu. Nikavumilia. Sasa mimi nikakaa tu kwa Mathe juu sikuwa na any otherwise. Sasa mimi nikipata kibali ya kulima naenda. Kama ni ya kufua naenda. Sasa mimi nikaishi hivyo na watoto wangu. Mpaka saizi. Na masomo sasa ni hiyo tu. Nikipata chakula kidogo na wapea. Ndio hiyo. Na umekaa muda mgani sasa bila mzee? Kabla nitoke kwa huyo mzee alikuwa amenioa na hawa watoto wawili niko na 4 years sasa. 4 years. Una survive aje Moso tukiangalia we ni msichana mdogo, unakunywa maziwa, unakula mafuta, mwili bado inataka. Unafanya aje? Mimi napitia tu changamoto, juu naendanga kibarua nikikosa tu naambia Mathe atusaidie tu na chakula. Mimi siulizi hiyo, nauliza wewe bado unakula. Wewe bado ni msichana mdogo, wewe ni mrembo. Mwili bado inasumbua. Wanaume bado wanakusumbua. Hii miaka 4, kwani unafanya nini? Mimi niliona juu nimechukia sana wanaume, wacha tu mimi sina watoto wangu. Wewe unaweza chukia wanaume lakini mwili, napenda watu kusema ukweli, usidanganye watazamaji, maanake pia kuna kina dada zetu wanapitia unayopitia. Wewe unashughulikiaje mwili ukitaka? Mwili inatakanga tu, lakini mimi naona ai wacha tu mwenye Mungu atanipea. Juu nitaenda tu nidanganywe tena nipate mimba ingine ya 3, nikaona tu wacha mimba siku hizi kuna family planning, kuna family planning, lakini mimi naopanga nikaona wacha mimi nitaenda tu nipate mtoto mwingine ama nipewe uoja, wacha tu nikae. Kuna condom itakinga ugonjwa na mtoto. Mwili unataka. Huwezi nyima mwili juu ya hiyo na kuna condom. Mwili nataka lakini nikaona naonanga ama nipigie tu bwanangu akuje tu. Wewe nataka utuambie unafanya nini? Kuna wengine wanasema Bob, kuna show zimekuwa hapa, mimi niliamua kutafuta ndizi. Kwa sababu mwili ndio huo, wewe unafanya nini? Mimi nakaanga hivyo ama nikisikia tu nataka na nifanye tu na kidole kimoja tu na hiyo kazi inaisha tu hivyo. Kidole vipi? Naingiza tu kidole huko. Tuambie, usiogope, tueleze kwa sababu si ni watazamaji na sio makosa, si ndio? Tuambie wewe unafanyaje kushughulikia joto za mwili. Tueleze tu polepole kinagaubaga, hata sisi tuweze kukuelewa. Mimi nikisikia kama nataka tu, naingishanga tu kidole na uko ndani tu, nikimwaga nasikia niko poa. Hiyo kunyonga? Mpaka unamwaga? Na inakusatisfy like unasikia umekuwa sawa? Nakuwa sawa. Lakini sometimes na feeling mwanaume lakini kaona hapana. Heri kidole. Kidole. Kidole haitakupatia mimba. Hapana. Wewe huoni mwili na mwanaume akutafuti anakuambia akuombi vitu ama wewe unanyima mwanaume juu umezoea sasa vidole? Mimi na wanyima juu mimi nilizoea tu wacha nijifanyange tu na kidole juu. Wanaume niliwachukia sana. Na mwanaume yule mwenye amejituma amesema tu mimi nataka unipatie hata nitavaa protection. Si umpatie tu. Mimi sionangi niko poa. Mimi nakaanga tu hivyo. Inaeleweka, pole sana kwa sababu Yesu umedate wawili na unajua utamu yake na uchungu yake, si ndio? Sasa umetumia like kidole for the 4 years. Yes. Mpaka saa hizi. Mpaka saa hizi. Mambo makubwa hayo.
Na pengine uko na mpango gani? Uko na mpango pengine kwa sababu time ina heal kila kitu na mtu anapona, si ndio? Unaona pengine hapo karibuni, uko na miaka ngapi saa hizi? Niko na 32. 32. Yes. Pengine unaona pengine utahil, utakuja penda mwanaume tena? Watoto wangu wakinguluu. Mwenye atakuja apende watoto wangu, nitampenda. Wako na miaka mingapi hao watoto? Mmoja first born ako na 14 years. Last born ako na 12. 12 years. Yes. Wow. Hao ni watoto tu wenye wako na umri. So unangojea wakuwe wakubwa? Juu niliona watoto wangu wameteseka sana. Siwezi taka wateseke tena. Kweli. Siwezi taka Sasa unafanyaje kuhakikisha hawa watoto umewapeleka shule, wanasoma, unafanya nini? Mimi naendanga tu kazi ya kibarua. Kama ni kibarua, kuenda kwa mtu namlimia, ananilipa napata kakitu. Ama kumfuria manguo. Na surviving hivyo. Pole pole. Sawa. Sasa mtu pengine angetaka akusaidie leo. Mtu amesikia story yako, kwa sababu tunasema we listen but we don't judge, si ndio? Yes. Kwa sababu kila mtu ako na mambo yake na situation ndio inafanya mtu afikie penye Pengine mimi ningekuwa wewe ningefanya mabaya zaidi. Si ndio? Hata kushinda yenye wewe umefanya. Lakini ni kwa neema ya Mungu uko hapa leo kuongelesha haya maelfu ya watu ambao wanakusikia, si ndio? Basi tuambie watakupata kwa nambari gani ya simu? 07 43 390 158. Majina ni Judy Wamboi Kamunyo. Judy Wamboi Kamunyo. Watazamaji, asanteni sana kusalia na sisi kwenye hii show hadi huu wakati.